mambo kwenye ndoa amekunogea? Asikwambie mtu. Yaani la kiukweli na enjoy bwana mimi na yani na enjoy sana. Naona? Nini tena? Chongolo. Ndio nini tena? Yuko mbui. Hela anapata wapi huyu? Na utaratibu kaanza lini? Chongolo akiwa na hela anajua analewa. Analewa sana. Mgogo. Kaguru. Wondo anajita mgogo mtata. Una utata wote. We ni umbwa. Tuwezi kukuelewa saizi kwa mbui. Tuache bwana, sisi tuna jambo letu hapa tunazungumza. Kwa makini. Kwa makini rafiki yako. Na Mary. Baba. Poa vipi? Mzima. Za siku? Nzuri. Shemeji kakufungia ndani toka ile siku. Wala. Kwa hivyo nimeolewa. Kumbe? Kabisa sijaolewa. Hamna bwana. Kwa hiyo ushakusikia ndoa yako mkijini hapo. Hamna, watu wanafanya mambo kimya kimya. Hata mimi niko single. Anyway, Mary, nakumbuka ile siku mara mwisho tulivyoachana, uliniahidi kwamba utanisaidia nitoroke na Azali. Ila baada ya hapo sijakuona tena, sijajua kinachoendelea. Mdogo. Wezai, zai kwa mtu. Najua. Na ndo maana nikakuomba uniunganishie nitoroke naye kwenye hiki kijiji. Sasa ngoja. Mimi zai niongea naye. Nimemwelezea kuhusu wewe. Mbona anampenda mume wake? Lakini ukimwambia haya mambo zai, mbona nahisi atakuwa yuko tayari? Wala hata yuko tayari, anampenda mume wake. Kweli? Ulimwambia? Ulimwambia. Sasa ulikuwa unanishauri nini? Ngoja. Kwa nini mimi kwa nani? Hapana, ni mwanamke lakini zai nilikuwa nimemzoea sana. Nilikuwa nimemzoea sana afu nilikuwa nampenda. Pia nipo. Sijaolewa. Niko mwenyewe. Kwa nini ukakataa na zai kaja kwangu? Ni kweli unachokiongea ni sahihi lakini Meli mimi ninavyokuona wewe. Sijaolewa kweli? Sijaolewa. Basi sawa, nitakutafuta, nitakutafuta usijali. Nitakutafuta. Nini? Wewe hujaolewa wewe? Sijaolewa. Aya poa. Aya, bye. Nikulilila mashamba ga wenyewe. Mpwapwa. Mama la mama huyo. Naambie mume wangu. Salama. Naambie. Pole na kazi. Asante. Umeshindaje? Nimeshinda salama tu of kwa mume wangu. Mimi niko salama. Ya, nashukuru Mungu kama uko salama. Vipi mzee Musa alileta wangu? Ameleta ila ameleta pesa nusu, nyingine amesema atamalizia Jumanne. Mimi najua wazee wa korofi tu. Kwa sababu alisema ataileta hii hela. Kila siku mama ni mkorofi mume wangu, sasa hivi hali ngumu, akipata ataleta tu. Sawa. Hamna shida. Vipi hapa tena? Kuna shida gani? Kwa sababu naona kama kuna tofauti kidogo. Vipi? Kwa ruhusa tu kidogo bwana. Kuwa makini na wewe. Niko makini mume wangu. Haupo makini na ndio maana hapa mimi na wasiwasi napo. Usijali bwana, niko sawa. Kuwa makini basi. Niko makini. Vipi niambi? Ya mume wangu, naona kama vile kuna jambo lipo sawa kati yetu. Jambo gani tena na wewe? Nashindwa tu kuelewa, usiku nikikushika unakuwa mkali kwangu, unipi haki yangu ya msingi. Yaani hapa tumekuja kama vile tu kula na kulala. Nashindwa kuelewa. Chakula tayari kwanza? Chakula kipo ndio. Leta basi, leta nile chakula. Sasa mume wangu nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza, tunakula sawa. Wewe nisikilize kwanza. Ndio. Mimi nashindwa kuelewa mume wangu. Unielewi? Unipe haki yangu ya msingi kama mke. Haki gani sasa ambayo wewe unayo? Unipe haki ya ndoa. Mimi nashindwa kuelewa hapo. Haki gani ambayo unayozungumza wewe? Unipe haki ya ndoa kama mke wangu. Kuna shida. Kwa hiyo wako kuna shida, elewa kuna shida. So muda mimi na hilo tatizo najua mimi kuna tatizo. Kwa mimi nalishughulikia. Najua litakaa sawa tu, utafurahi. Kila mimi nimechoka kuvumilia, kwa kweli vumilia kwa maana. Sawa, najua. Usitake kunipanda, yani usitake kunipanda kichwani. Najua kuna tatizo. Mimi nipo na nalifanyia kazi ili tukae sawa. Sumeelewa? Nimechoka, kwa kweli nimechoka. Kaa kimya basi. Utakuja nikukande? Mimi nimechoka bwana. Wiki moja tu. Wiki moja tu umekuja hapa tayari ushaanza kiburi. Mimi nimechoka bwana. Sasa vumilia tu. Nitakuja nikukande.
Kaa kimya kabisa. Hebu uchukua jagi kaleta chakula, mimi na njaa. Huyu mtu ana shida, sasa ulinyo. Leta chakula nakwambia, nitakuja nikukande. Nitakuja nikukande. Wanawake bwana. Sasa sikia. Hata chakula chenyewe sili kula mwenyewe basi. Kwa mimi niende zangu shamba. Sawa bwana. Shoga yangu. Shoga yangu. Poa. Mzima. Mzima. Mzuri tu. Ndio msusa. Nikususa shoga yangu acha tu. Iko pia bwana kama ya mgogo. Ah wewe koma. Kama si mgogo tu. Ya mgogo yuko pia. Nafarana. Basi atachane na yeye. Sasa na shida shoga yangu. Changu nimeolewa. Sipate haki yangu ya msingi dada. Kwa hiyo utakuniambia siku zote hizo. Yaani mume wangu si chochote. Si lolote. Yupo tu kama gogo. Yaani na maisha hivi hana nguvu za kile. Yupo tu. Makubwa. Hata sikio shoga yangu. Mimi nilikuwa na shida hapo. Wewe mtemi. Nilikuwa naomba yani uende kwa mgogo ukaniombe msamaha yani. Koma. Sina ukome nikuone na mgogo. Nikuone. Mgogo mgogo. Mtu mwingine bwana. Ina maana Mary anatembea na mgogo? Siamini. Ila ile kofia mbona kama naifahamu. Ile kofia ni ya mgogo. Ila nitamfuata mgogo mwenyewe. Mgogo samani. Bila samani. Nimekuita hapa nina maongezi kidogo na wewe. Ongezi gani tena? Yusi kwanza nimeona kofia yako kwa Mary. Kofia yangu kwa Mary? Ndiyo kofia yako. Takuwa zinafanana. Hebu ongea shida yako bwana. Unajua watu bwana zinafanana bwana. Zinafanana. Kofia yangu mimi nimeiacha nyumbani sasa. Hebu ongea kwa Mary. Nimeiona kwa Mary kwa. Haya tuachane nayo umenitia shida bwana. Sasa sikia. Mimi naomba turudiane mgogo. Tuwe kama zamani. Wewe si mke wa mtu? Ndiyo mke wa mtu. Haya tunarudiana vipi? Sipati haki yangu ya msingi kwenye ndoa. Sipati haki yangu kama mke. Sasa nifanyie hivyo mgogo turudiane. Wewe ni mke wa mtu ujue saizi. Ndiyo na nakuwa sio. Hapa mimi nilipo mwenzako sina hata amani hapa. Naona mwenzangu umetulia tu hata uangalie chochote. Hebu ongea shida yako. Kwa nini unataka nifanyaje? Unataka nifanyaje? Tu wapenzi tu kama zamani na kuwa siri kweli. Una masiara. Kwa wapenzi si mapenzi mapenzi yana siri. Hebu acha mambo yako bwana. Mgogo simfanyie hivyo bwana nakupenda. Kwanza mimi nishasahau hayo mambo. Sawa? Nishasahau kabisa yani. Naomba niishi tu kwa amani. Nimeshaacho umeolewa na mkaguru nimeridhika basi acha niishi kwa amani. Ila kama unataka uendelee kuridhika mimi nitahama hiki kijiji ili usinione tena. Usifanye hivyo mgogo bado nakupenda. Sasa unanipenda ushakuwa mke wa mtu mimi nafanyaje?